sasa tumkaribishe kwa shangwe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Ruto. Welcome, Your Excellency. Karibu sana, Your Excellency. Nabi Rachel Ruto. Welcome, Your Excellencies. Ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa. Kwani nicho kiini hasa kisababisha chujaa? Ewe ndugu yangu, amka kumekucha. Kamata jembe na panga, twende shamba. Hata wewe mwanangu, amka kumekucha. Kwani hizi ndizo saa za kwenda shule. Hata wewe karani, amka kumekucha. We have all the textbooks that are required, textbooks available, and the textbook is one textbook for one student. So the ratio is 1:1. Kadhalika, takriban shule 1,023 zimeunganishwa na umeme tangu mwaka 2013, hii ikiwa ni asilimia 99.7, na hivyo kupiga jeki mpango elimu kwa njia ya kidijitali. Kutokana na azma yake ya kuhakikisha usawa katika jamii, Rais Kenyatta pia amejitolea kibinafsi kufadhili elimu ya watoto wanaokabiliwa na changamoto za kimaisha.